Ya, sasa kwa mfano kama hii ndio sample ambayo nataka utengeneze hiyo nini? Hiyo flow plan. Nikasema mara ya kwanza unaangalia kwanza unaiweka unaipitishia wapi? Inapita pita wapi ambapo inakuwa nzuri? Hiyo nini? Hiyo section line. Kwa hapa mimi nilichagua kwamba itoke hapa, ije hapa, ije hapa, ije hapa. Afu irudi hapa then ije kumalizikia huko. Lakini yote nilichagua kwa sababu gani? Unaona hii mapaya bati haya. Pa, pa, pa. Ukipitisha hapa, ukarudi hapa, ukarudi hapa, ukarudi hapa, ukarudi hapa. Kila kuangalia kiwalisia ni kama inakuwa ina nini? Zinalingana lingana sana kiasi chake. Yaani kwamba kuleta sijajua, lakini ni some sort of trick kwamba unaweza kutumia ili kwamba usipate shida wakati unaziandaa hii section yako. Sinaona kama hapa kuonyeshe hiyo iko wapi yep. Sinaona ili kutengeneza kitu kama hichi yote inahitajika kwamba huo umepitishia huku huku. Ni kama trick fulani, sio sana, lakini sema inasaidia kuliko kutengeneza complicated roof kwamba si kuonyesha masuala ya nini. Swala roof ni kwamba ujue size yake ni ngapi, ina pitch ya ngapi, imenyanyuka kiasi gani, sizes za mbao ambazo zinatumika, urefu wa hiyo pitch wa nini, wa ile ridge mpaka juu kutoka juu mpaka chini, and so and so. Lakini nahisi hivyo ni baadhi. Kwa ili kuipata hii, cha kwanza unaingia kwanza kwenye document hapa, drop down ya hivi ni drop down sijui, lakini unaona haionyeshi drop down, lakini kila nikiklik inafunga na kufungua. Kwa hiyo unachagua hapa chini, unakuja kwenye section, una double click, unaiangalia hiyo section hapo. Hapa tukasema ili ubadilishe muonekano wa hii rangi, ndio unachagua hapa kwenye model display, una change inakuwa uniform pen color, inakuwa uniform uncut, vectorial hatching, kuleta tu muonekano wa tofauti. Unaweza ukaset pia ikawa ni black and white, unaweza jinsi kutokana na wewe unavyoona kwamba kipi kizuri. Kuna nyingine hatch fulani hivi, yani unaweza ukaziona zinakuwa zina muonekano mzuri kidogo. Kisha kliki, una kliki okay. Kisha maliza hapo, naanza kuchora sasa kama tulivyokubaliana. Kwa mfano kama hapa, mimi hapa nitatoka hapa, labda lese nitaenda hapa, na hapa lazima uhakikishe unachagua hii hapa geometry method. Geometry hii inatengeneza kama zigzag nini, michoro ambayo ni zigzag, yani hii nani inaenda kuwa zigzag tofauti na ikitumia nini. Kama umekosea unaweza kwa backspace na kuja hapa, naenda hapa mpaka hapa hapa, labda lesi unaweza ukaishia hapa hapa, ukarudi hapa. Sikutengeneza tu kwamba kumuonyesha mtu kwamba bwana mimi hivi. Unaweza ukachagua sasa, labda kama hapa ndo mwisho, unachagua hii section yako iangalizie wapi, huku au huku. Kama ukiangalizia juu itaonekana upande wa kule, kama ukiangalia chini inaonekana upande huu, lakini mimi labda let's say kwa hii nikasema labda iangalizie huku upande wa chini. Yep, utakuwa umeshatengeneza section yako. Lakini pia unaweza ukafanya customization za kubadilisha, let's say hii rangi yake nini, muonekano wa hiyo rangi, labda ukataka iwe limited. Hii ukiweka limited ina support kwamba mwisho wa section yako kwamba ishi hapa. Kuna detail nyingine labda za huko mbele ukutamani, labda ulichora wakati unachora kwenye mkeka wako, labda uliweka na majumba mengi mengi, lakini ukiweka hii limited inaishia sehemu fulani. Kwa ukiweka kwa mfano mwisho wa visibility yake hapa, ina maana kwamba haitachukua mpaka upande wa huku, kwa hiyo itakuwa imeishia hapa hapa. Lakini ukienda ukaisogeza mpaka hivi nyuma, let's say hapa labda ulikuwa na ukuta wa nje ulikuwa unataka uonekane, au ulikuwa sio, kuna urembo gani uko nje ukutaka kuonekana, wewe unaishia wewe mwenyewe unakapoona kwamba ni pazuri.
pia na hizi rangi zinabadilika kutokana na customization za mtu. Hapa unabadilisha dot dot iwe rangi gani, iwe nyeupe, nyeusi, nyekundu, iwaje mwandiko, alafu kuna marker head iwaje, kwamba iwe ya hivyo, iwe ya vipi, unabadilisha. Unaweza ka load other. No, sorry, na kulikuwa na sehemu tu general hapa maka hii hapa. Kuna sehemu ya kubadilisha ya second test text wapi, hapa maka style ya let's say 1 2 3 4. Unaona jinsi unavyobadilisha na wenyewe unakutana kitu kizuri zaidi kwa unachokitaka. Unavitaka unavyojisikia kwamba ikae wewe tu. Ukishamazana hapo then click, na ule umestyle labda unawezekana ukataka iwe rangi labda pinki au hii hapa, ni wewe mwenyewe tu. Yes, so a matter of customization tu. Na click OK. Unaona hii inakuonyesha hii, inaonekana hivi hivi. Pia na huu hapa unaweza kubadilisha. Ukishamaliza hapo unaweza double click hivi ukaleta ikawa nyeupe. Unaona hii rangi hizi zina mata kutokana na nini, na jinsi customization zako ulizozifanya. Hii rangi inaonekana hivi kutokana na zile customization ambazo tulizifanya huko, kwamba ionekanaje. Unaweza kuona hii hapa kwa hivi, ukisema model display hapa, tulitiki hii hapa, tulitiki hizo window background hizi ainaje, ainaje sun shadow, ainaje maxi distance area. Unaweza ukaweka uniform hizi ukibadilisha hapa this, lakini it's just a matter of kuangalia umekaaje, unaweza ukabadilishaje na yenye nayo ina change. Na change mbona kuna sehemu hapa cut fields, kuna own colors ya ukaweka own colors. Unaona unaweza kubadilika jinsi unavyofanya hizi setting own color. Let's say uncut hapo ukaweka nayo uniform own surface color. Unajikuta mwisho wa siku unapata kitu cha tofauti. Mwisho wa siku ni it's a matter of ya kunini ya kunani ya kubadilisha tu. Yeah, that's all. Aya, tuende kwenye kutengeneza hii nini, hizi mbao za hapa. Tunatumia fills hii hapa, nasema labda hii ya katikati inaenda kwa ngapi. Tunachagua hii hapa roof, utachagua iwe eti nini wanaita fill type, utachagua iwe grain. Maswala perpendicular to grain. So ndo hapo natumia, naenda hivi labda lese hapa ni ngapi, naenda labda 150 au tuweke 75 au hata 150 pia 150. Nataka ni flip au ni mirror kutoka pale kuja hapa. Unachagua perpendicular to wapi au wapi, unaweza kai change pia. Chagua sio sehemu pa badilisha tu mekaji hivi, badilisha muonekano wa rangi. Unaweza ukachagua huu, ukachagua huu ambao unaendana na hali uhalisia wa ile mbao. Sasa umechagua huu. Kwa hapa tutakuwa tunatumia tu pick up element, kwa sababu source yetu tumeshaijua inafanana hivi, kwa tutaanza tu kuchora. Lakini hata hivyo kwa hii pia bila hata kupick up unaweza control shift d ukai drag
easy shortcut here. Let's see on a button backup. See, you put on backup, I don't take idea. Shushai. Так, Ctrl Shift E, una rotate, copy. Mai putea la da, una dacă e îndengat, e încă la bai, pap. Mai șușa. Mai se îmbaca apăs, Ctrl Shift E, pie. Mai șușa. Da, la bai îmbaca apă. Da, la fule, se e confană, e mai cap. La bai o cata ca e, la chimu, da, se îmbate, bote. Ctrl M. Ili opusio hiyo, sorry, changani. Ctrl M. Hiyo meni flipu na kujia hivi. Hili shortcut ya Ctrl M ina change. Seriously, Ctrl M. Mira. Naito hapa, naito hapa. Sio. Hold the shift. Mai e tapo. Eu nu zic ai drag eu. E pe de cam baca apa. Pe de semna eu nu zic ai control E. Control shift D. Eu mă la comandă. Hai cu opo. Ok, sunt un bau. Mais tênis comando. Drag e copy. Não sei lá de onde vai chegar. Ai, uma coisa, eu vou cair, viu? Tá sempre na porra, como é que eu acho chato? Acho chato. Nu duc așa ușa, una cu dins, eu nu duc așa ușa. Abia apă. Eu n-am venit, nu set cam în ori. Și am set cam în ori, nu pandișa, aproape, pap. Nu, încă nu văd un V-flag. Păi de semna, eu nu duc a pick-up element, e reșor. Eh, nu vrei n-a dietă cu pick-up element. Control Shift D. Sorry, nu azi am îngăfanie, vreo că nu, nu. Nu, nici am guzit, nu badirică. Easy name. Command key zangu. Okay, ndio na tatizo ilishatokea kama jana sijuzi. Sijajua inakuaje. Lakini ime change ghafla. Naenda kwenye flip up. Naona hiyo na rotate mpaka hapa. Rudi hapa. Basi hapa. Hapa inabakia tu visibility order. Display order. Play order. Una send back. Kama ilikuwa inaonekana hivi. Una display order. Una send back. Send backward. Display order. Send backward. Ya. Zinaonekana hivi. Hizi kwamba ziko mbele. Kwa una shusha hivi. Sasa hapa nilichokosea hapa mimi ni kurekebisha hizi rafter hizi, lakini sio zote zitakuwa zina
dimension moja, lakini ambao ana notes kwa kweli nahisi ni machache, lakini hapo unaweza kubadilisha kapunguza ngapi la zilikuwa 150 labda ukatoa 50 labda ilikuwa ngapi ukatoa 50 ndani nakuja hapa ukatoa 50 ndani taibim na nania zina shida hizi unaweza kupunguza labda 25 sema sio best way ambao huwaga nafanyaga, lakini such a way. Hapo hapa kuna kitu kime miss nilivyohamisha ipa, hii ni save kama module, kwa ndo maana unaona hapa kuna issue ya mwingiliano unagoma. Kwa sababu gani? Nilivyoingiza ground floor ya hapa, mimi nilikuwa nimeisetia kama kifiki hapa ilikuwa nimeisetia kama 3000, lakini kule ambako nilicholea mara ya kwanza kulikuwa kuna 3500, ndio maana hii inaonekana hivi imegoma kuingiliana. Lakini for the other case naona ni issue, kwa sawa tu. Una click hapa, unazoka right click hapa, uka click hapa, una select hiyo fields zako hizo, alafu una control shift m yeah. Hii hata ya katikati ya ina haja kuliko hii mirror copy, tukaishusha mpaka hapo, kaleta kitu cha tofauti tu kakubali. Unabakia tu kupandisha lines, labda hapa, hii hapa, hii black completely up mpaka hapa. Unachukua tu hiyo, unashusha up, unabofya labda control U, unazi increment, unazifanya nini, pick up a path, unatoa spread increment, increment nice nzuri, increment and spread hiyo hapa, labda hapa shwa, natosha. Unaanza sasa huku na edit maneno yako, labda kama full plan, hii ni nini 50 by maneno yanakuwa kubwa, si mzuri sana, by 50 by 50 in post. The same map hapa, control U back shwa, ila kwa unafanya issue ya credit kwamba hichi kitakuwa fulani, hichi kitu fulani, hichi kitu fulani, hichi kitu fulani, impost, then unakuja unafunga na kingine hapo ambacho utaenda kubadilisha labda hii hapa, kucheki kaka dimension tool hii hapa, kuweka kwenye grid. Unachukua labda hapa, unaklik engo ya kwanza, naenda labda engo ya pili hapa, labda tatu, utaikia lesi script huku juu kama ulichukulia mara ya kwanza, unakuja kufinalize pale pale kwa mwanzo, unakuja kumalizia hivi, inakuonyesha nini engo yako ni ngapi. Kwa editing nyingine za kwamba hicho kionekana kikubwa kiasi gani, ngapi ngapi, na pia unaweza kukiflip ukakiongeza kwa kama hichi, unakivuta unachita kivuta hivi really happened.
sei se vem cá meio. Aqui nem coisa. Não change. Vada de lixa. Angalia lá com o caso do outro. Não sei se é na foto. A la stângine... stângine... o cucenie. Apoi nu, un applied pia la fields, nu știu cum fields la bazilișa. Cam un atac a fields, iu, e cu... Este un bazilișa, iu, e mau. Iu, e naranghi la dai. Iu, e naranghi. Sem na podite do taito de aqui na pica pia na chuca ou não dia para baixo para na kitu flan já na tua chato ir after the happo kingine bora ter que tomar module já nino module já ia fa. E apa, module yake ni kama mfano ngoja. Ngoja, utaifanyaje? Hiyo module nikikutumia utafungua tu hapa kama umeshai download. Alafu unaichukua tu. The same uta apply hata kwenye title block. Utachukua section module. Unavuta na drag. Na drag ni hapo. Ipo, sema, inatakiwa kutafuta tumeiweka wapi. Ya, yuko, sona. Utaangalia hapa. Imetofautiana nini? Imekaaje? Naangalia tu. So different. Ni utashi tu kuongezea. Umekaaje. Taso sizani kama kuna kitu kingine hapo la sasa ni hicho maswala kucheza na yani hapa hamna kingine ni hapa hivi vidubwasha hivi layers maswala ya move hapa multiply kufanya nini taso nothing so more kingine. They think like nothing. Hii module nikikutumia utaapply hata kwenye title block. Title block nayo unaweza ukaisave kama module afu kwa unaidumbukiza tu. Unaichukua, unadumbukiza. Unaichukua, unadumbukiza. Maisha yanakuwa mepesi tu. Au vipi boss? Title block. Na kama pop nadumbukiza tu. Labda title block ndio hii kutumia nini hiyo mfano wa nini? Wa title block. Yep. Una kuepo. Sawa. Na kwa kama title block base.